Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi basalani muhimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali wa? Alhamdulillah, tunashukuru. Mbona leo kijijini kwetu? Ndio. Bara mwanangu mimi hapa. Mwanangu kaolewa hapa. Mwanao yupi? Anaitwa Hawa. Humjui Hawa we? Hawa mimi namjua sana. Kaolewa na jamaa mmoja anaitwa Kachara. Kachara ndo mkwe wako? Ni mkwe wangu na. Sasa mbona uko nje badala kuingia ndani? Ndio, sisi tumeshaswali na mjukuu wangu. Sasa tunamsubiri baba yake yule Kachara. Yule msikitini anaswali Kachara. Kachara yuko ndani anaswali? Ndio, anaswali. Huyu sasa atakaniua nguo hapa mbele ya mkwe wangu. Lakini sikubali. Alhamdulillah. Hongera sana mzee. Hongera ya nini? Kazi uliofanya sio ndogo. Ha? Kazi uliofanya sio ndogo. Hatu zetu nishamaliza mimi. Naam. Twende mtu na shamaliza. Twende. Sasa tuna nini mimi na wewe? Tutafuta. Tutafuta. Atari amese mamona kwa kila dahari uiwa cha sala. Hawa mwanangu. Labeka baba. Mwanangu nimesha yashishana hapa kwako mwanangu. Na nashukuru kwa Mungu. Umenifadhili vizuri baba yako. Na nilipaji ni mwenyewe Mungu sio mimi. Lakini leo nataka niondoke nirudi nyumbani. Je, una zaidi gani mwanangu? Baba kiukweli zaidi ipo. Na nilijipangia nije uko nyumbani, nije nikueleze. Lakini kwa vile wewe umekuja baba sina budi kukuambia. Naam. Na zaidi iliyopo ni kuhusiana na mkweo. Baba mkweo haswali. Mkweo hataki kuswali baba. Mwanangu Hawa. Mkuu wangu sasa adhuhuri tumesali pamoja. Halafu unaniambia hataki kuswali Hawa. Ni kweli baba. Huyo alikuwa anakuheshimu wewe tu na kukuogopa. Lakini ilivyo hasa kiasili hasa mume wangu hataki kuswali baba. Hawa mwanangu. Au unataka kuanza mambo yako? Ya kipumbavu pumbavu. Hm? Hapana baba. Hawa sikiliza mwanangu. Mambo hayo siyapendi mimi. Hika akili yako uzuri siapeni mambo ya mimi. Baba fikiria kitu kimoja. Mimi nilivyokuwa mdogo. Mimi nilikuwa mnanilea nyinyi. Na jukumu langu mimi lilikuwa lipo kwenu. Na mlikuwa mnanilea malezi mazuri na yenye maadili mema. Na nilivyokuwa mkubwa, mkanipa mume. Kwa hiyo majukumu yangu mimi anayo mume wangu. Hivi unadhani baba, mume wangu mimi asiponiongoza vizuri? Nani mwingine atakuja kuniongoza mimi? Eti baba. Sipendi unilete upuuzi kama huu hapa. Halafu wewe hawajiangalie Mwenyezi Mungu alipokuumba mwanangu. Eh? Mtu asifu mwanawe lakini jiangalie mwenyewe Mwenyezi Mungu alipokuumba. Hao mwanangu. Unajua duniani mama. Mashetani wakubwa na wanawake. Haujui hayo? Mtu anagombana na baba yake, mtu anagombana na mama yake kwa mwanamke. Maraisi wa nchi basi anahadaliwa na mwanamke ashindwa kumwadamu mume wako wewe akaswali. Waje mshtakia mimi. Eh? Mume wangu asali baba, basi mume umfanyie hivyo. Mume wangu asali kweli hataswali? Eh Hawa mwanangu wewe. Tuliza akili yako. Ikiwa una mambo yako usharubuniwa rubuniwa kipuuzi hiari yako utakuwa na maji. Na ukiona maji kwangu mimi nyumba yangu ione paa, sawa? Baba mimi nilishazungumza naye lakini hataki kunielewa. Hata haiwezekani. Haiwezekani. Kuanzia leo yeye mwanzo yeye mwisho. Swala ni silisikie kulizungumza. Upo? Nasema kikwetu sasa. Upo? Mpumbavu mkubwa wewe. Na mimi naondoka hapa. Nisikie tena habari kama hizi za kipuuzi puuzi. Baba kiukweli kama mimi unaondoka, basi na mimi naongozana na wewe. Siwezi hali. Wewe! Hey, koma. Tena nakwambia tuliza akili yako uzuri. Mimi ni baba yako.
kama mimi ni baba yako, ushike ardhi yako. Sawa? Ukirudia tena maneno hayo, utaona nini nitakufanya mimi. Okay, utakutia hebu wewe. Nikuone nipate. Mzee mwenzangu, nilichokuja hapa ni kuja kukuuliza, kumbe yule kijana yule kuja kumposhia mwanangu, kumbe haswali? Haswali? Kwani hujui? Mimi sijui, na kama najua nisingali kuja kumposhea. Ndio maana yake haswali. Mzee mwenzangu, hizi taarifa nani aliyekupa? Binti yangu mimi, mke wa huyo kachara, ndio aliyenieleza mimi kwamba mume haswali. Sasa toka siku hizo watoto wameoana, wameshazaa. Habari hizo anajipa leo. Hata hizi habari mimi nimezipata karibuni hivi, kama siku mbili au tatu. Lakini nikajaribu kujizuia kwamba nipate angalau kusikia sikia, sikusikia, nikaona nikufuate sana nikuulize, nikwambie. Kama ni hivyo, ngoja nimpigie simu aje atueleze hapa. Subiri kwanza, sivyo? Subiri kwanza. Kwanza chunguza. Ukishapata uthibitisho kamili kama ni kweli haswali, mimi nipo na wewe upo, tutakutana mimi na wewe. Nini tufanye? Sisi ni wazee. Sawa sawa. Lakini tetesi za kwamba yule haswali zipo. Lakini na wewe ufanye uchunguzi kwa mwanao. Mwanangu huyu, mwanamke. Wewe mwanamke. Ndiye aliniambia uchunguzi wani? Wanawake nao wajua. Desturi zao. Sawa. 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 Basi inshallah. Inshallah. Islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu يحب الكون ألحاني فألحاني له سكنوا يحب الكون ألحاني فألحاني كاترا كاترا ميانكو نمسكتيني هابو ناكوليس هابو نمسكتيني Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Mume wangu na kuamsha ndani, unakuja kulala hapa? Hapo ndo msikitini? Na kuuliza hapo ndo msikitini? Usinitolee ukali, kwani adhana ya pili tayari? Labda adhana ya saba. Au ya tatu unayosubiri wewe iadhiniwe ndo utoke uende msikitini. Wewe mbona mwanaume hivi wewe? Sasa ni saa ngapi kwani saizi? Hivi mie niliamka alfajiri nikakutoa humo ndani, mume wangu aamka uende msikitini. Mimi ni mpumbavu Basi. Nakuuliza mimi ni mpumbavu? Unatoka ndani ukoje kulala hapa, mimi ni mpumbavu? Ndio unitole ukali? Ha? Ndio unitole ukali? Mume wangu atakama lakini umezidi. Hai. Hivi mwanaume ni wa aina gani usiyebadilika wewe? Wewe unitole ukali kwa kuniamsha? Dini ya Mwenyezi Mungu haitaki hivyo. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwamba la ikrafi dini. Tusilazimishane kwenye dini. Wewe si wajibu wako kuniteza nguvu mimi. Unaambie tu amka nenda msikitini, fanya hivi fanya hivi. Wewe mwangu nimekuamsha. Au sikukuamsha mimi? Hapa mimi nilikuwa nasubiria dhana ya pili. Labda usubiria dhana ya saba unaisubiri wewe. Sasa unitolee ukali hivi vipi? Nyumba hii ni yako ni yangu?
Ninachokiomba ni kitu kimoja. Naomba utoke. Mimi natoka. Ndaza kwa msikitini. Lakini kwa saa hizi tena. Labda nikasali salati ya asubuhi au dhuha, maana kushakuja. Ngupe. Mimi hata kama utasali sala ina gani? Ile naomba utoke. Haya. Mimi natoka. Mwanaume gani wewe? Una tabia za kitoto badiliki. Ah! Dada. Chunga heshima yako vizuri. Usinione ninanyamaza ukaniona mpumbavu. Naomba utoke. Kachara. Juma kunishitua wewe mie leo? Hafanyaje alfajiri yote hapo? Na wewe watoka wapi saizi alfajiri? Mimi nakwambia nguo hivi na nguo hivi kwenye machumi. Haji kwa kusha kucha. Na mimi nakaa hapa navuta sigareti yangu najiburudisha. Nikimaliza nitaka kwenda zangu huko. Haga maburudani sio baada nyumbani. Juma usitaki eka kelele watu wasali pale saizi. Hana zoni. Si kanzu na kofia? Ndiyo nkakwambia nguo zangu za msikitini. Nkimaliza hapa ndio zangu msikitini. Hasikitini wapi huko na tukamani sana swala tufanye na tuale pale wawa. Alafu usindanganye nkeo. Ukaambia ndio swala unaje ukijificha. Mambo ya nke hapo hapo ulipofika iwe mwisho. Tusitaki tukanana. Wewe una yako mengi mimi siyafuati. Pita wende zako. Lako ulione kubwa. Sawa menda angu. Lakini na kuwapia na mungungu huu. Mwenye kumwenye paka liko ngeo na mwambia ngeo kwa mwotaki suwa na jificha. Nenda ukaseme? Na nenda na mwambia. Hai, kaseme. Mena kujua we mnafiki na nyumba yangu ikivunjika na juo mwe. Hai, lakini wale na mwambia ngeo kwa mwotaki jificha. Yumai! Yuma! Yumai! Ndileo sihaka. Ile ya leo sema iluli kuli humazati lumazati. Mwenyezi Mungu lehishele kama tele madafu ila haichelezwa ru ile inkuja kuonya watu kwamba sisengenye wala sisema, lakini sasa mse kuja sengenya wala sikuja gombanisha wala sikuja fitinisha, lakini mwambie Kachara anapofanya sivyo basi kama hata kiswali mwambie tu ala lemu mwake asitoke tanje kwa sababu vile anofanya mimi namuona haje Mungu, alafu mwambie vile vile kwa sababu alfajiri ajificha vicho ndani hapo tasigara tu hajasema mwezi hajampiga mae bure ndio tupe sie kazi ya kukusaidia kuwalisa ngonjwa. Tena mwambie Mungu hadanganywi. Ajue asiri na ya zahiri. Miangu ni hayo tu, tena kwa heri. Juma. Hivi. Hayo maneno na utoka mwanda wewe kwako. Ni ya kweli au muna ugomvi tu kwa rafiki yako ni Kachara, muna ugomvi, mshagombana. Kwa sababu sielewi. Sikiliza mvielewe nani. Mimi sije sababu ninachukia naye Kachara. Sina chukia naye hata moja. Lakini nakwambia mwambie tu, umevona ufanya. Sivyo na mimi razi na sami ya dulogo mbara shago mbara, lakini mambie tu asijifiche ya fanye ibada ya Mwenyezi Mungu ayona zahiri na bati ya lipo hawazi. Ya jifiche kwa Mungu katika kushusha duniani, misi ya mengine. Na kama imo mambie hasana salimia. Polo ndugu yangu. Nikueleze nini yalionikuta? Kama yapi? Leo Juma kananivua nguo. Tena kananivua nguo vibaya. Sasa kama kana kuvua nguo, mbona hukuja uchi hapa? Mtu kuvuliwa nguo akikwambia ninavuliwa nguo, si lazima afunguliwe kifungo. Juma kanachukua umbea kanaupeleka nyumbani kwa mke wangu. Hivi sasa naitaka nyumba na iona kama kituo cha polisi. Maana hivi sasa nataka nende nikachukue vyombo vyangu nende kazini, kuna nishinda. Kachara muogopa mkeo. Na muogopa mke wangu vipi? Kwa sababu wewe ndiye baba mwenye nyumba. Lazima utakachokizungumza pale, kumwambia mkeo lazima akuelewe. Shafahamu?
Sasa ukifika kumwogopa mtu mke itakuwa ni udhaifu unaofanya. Ikawa mke akajua kama mimi humo na mimi aniogopa mimi. Tatizo. Polo nyumbani leo hakuendeki. Ah, yule jamii ni nenda nyumbani. Ah, nyumbani mie leo sendi. Kwani njua mke wangu? Nyumbani leo hakuendeki. Kuendeka hujaja mimi. Sasa wewe Polo, ha sasa kama hapo. Yule mwanamume mwenzangu kashapeleka umbea kwangu. Kama wewe wafanya vipi? Kama mimi. Haya. Na nda nyumbani moja kwa moja. Nyumbani. Kwa sababu mimi, mimi ndiye baba familia. Na nitakachokiongea mule chochote kile. Atanielewa kwa sababu yule ni mke wangu wewe. Sasa kijana kisubiri mpaka mwanamke wake nipanda kichwa ni itakuwa tatizo. Polo nyumbani hakuendeki. Hakuendeki, hakuendeki. Labda nikutume wewe ukanichukulie vyombo vyangu. Ah, sikiliza. Nitume mimi. Haya. Mimi sio ndio mimi. Haya. Nitakachokuambia ni kitu kimoja. Kama sasa wako ni huo, tulikuwa bichu hapo mara moja. Tukapata vile vitu vyetu vile. Ehe, unafahamu eh? Tukishapata vile vitu vyetu, tunaenda vitu moja kwa moja. Na tukifika yule mke utamwona kama mimi ndiki kidogo tu kile. Wao ndio waleta hayuri. Yote ondoka ile. Yote inaondoka. Sasa kama uko tayari mwanangu leo kuna nipa ushauri nzuri sana. Si mbali. Sana. Basi bora tufanye hivyo. Basi tujadili tufanye hivyo. Bora tufanye hivyo. Sasa twende. Haya tupige kazi sababu yule atoa hicho. Ng'ombe ana nundu, punda masikio. Nakumbuka zamani nyimbo zetu hizo wakati wa kibakora jazz. Kumbelia, unafanya nini? Amshafiwa humu ndani? Mimi tabia hii siwezi. Wewe una jambo niambia. Usinifije niambia. Usikia? Una nini? Hivi mwangu umefika steji ya kurudi leo umeelewa? Sijalewa ni ndihani unanuka ndihani. Ela sikuje mashaka. Una tatizo? Hivi mwangu unanidanganya kwa nini? Unazani unaponidanganya mimi Mungu akuone? Usitaka nipatisha dhambi asubuhi. Unifahamu? Mungu unanidanganya mimi unaenda msikitini kumbe unabakia chochorodi huendi msikitini mama yangu. Sijakudanganya. Mimi msikitini alfajiri ninasalisha mimi. Kofia hii hapa. Tasijevua. Wewe ni unafiki mwangu. Kupoteza dakika zako tano tu kumwabudu Mungu aliyekupa nguvu ukafanya hayo unayoyafanya, unaona kazi? Mungu unatakiwa ubadilike. Tayari sasa umeshakuwa mtu mzima. Mimi nishabadilika. Una mtoto ambaye anakutegemea, anakutizama wewe unafanya nini ili akufuate? Ah! Asinitegemee mimi, anitegemee Mungu. Maneno mengi umbengu anaweza kufa sasa hivi. Asinitegemee mimi. Mtu asiye swali ni sawa sawa na mbwa mume wangu. Ah! Umbengu ah! Wakufuru sasa. Wanitambua mimi? Sijamaanisha hivyo, wala sina maana hiyo. Asema vipi Mungu mpaka unitambue mimi wewe? Ndio nitambue nyumbani pangu leo. Mimi naona uchungu hasa natamani. Mamangu hujanielewa. Nishakufahamu. Nishakufahamu. Sawa sawa tu. Sawa sawa na kushuka kitanda ukangia mvunguni. Sawa sawa tu. Mimi nishakufahamu. Na wewe jua kuna kusudia kunitukana mie mwangu.
Na kweli mimi sitoweza tena kuishi na wewe. Ni bora niondoke. Ambora! Maana na mimi nitabani nishajoka. Kinyonyo nitakusongoa. Halafu na nyinyi mwanisokota roho. Mtaniua. Mtanitoa roho. Tokani ndani zenu. Mwito yo kambare mwinzo. We! We kambare we! We jura we! We mabiesi haka! Na mkufuru Mungu. Na mkufuru Mungu vipi kumuta nchuna jinale? Huyu siya huyu. Na kuambia huyu, mi huyu simwanangu. Kachini! Jura nkewe. Huyu si mwanangu mimi, huyu si kibebo cha kwa chawa hizi. Unafika stage ya kumkataa mwanao uliyemzaa. Mimi nishamkataa huyu si wangu. Damu yako. Mimi simtaki huyu chukua wewe. Unafika stage ya kumkataa mtoto wako na huyu. Ama, mwanipigisha kelele kwani ondoka na ondoka ni. Baba kwa nini unasema maneno haya? Na wewe kelele. Siseme na wewe. Mimi nisemaji wangu wewe. Saka msamie baba yako anywe anachokifanya. Hili nisema lolote anajua tena nyanyukani. Hato gani? Unajua anachokifanya. Na kijua na nitakijua sasa hivi. Hato gani? Msifungeni langu kwani mwenu huyu. Ndio fungua. Haya, hato gani? Upesi. Haya, hato gani? Tukani, tukani. Manjireweza. Hai. Nendeni. Mama, kuna ndoka lakini iko siku tani kumbuka. Nkukumbuke kwa nendeni? Iko siku tani kumbuka. Ah. Mini ya jambo la kukumbuka nka kukumbuke we. Nenda. Na hao majirani hao wanika nguo zao hapa mimi. Sitaki kuwa nikiwa nguo kwenye uzi wangu. Nitakuja zitia moto zote. Kwani nyinyi hamna nyumba zenu? Wanikani kwenu? Mubahirun fi dhikrayati yasma'u an-najm. Hebu mama nieleze. Sababu jana nilikuwa siko fresh kabisa. Nataka unielezee mume wako kakuacha au kakufukuza tu nyumbani? Kwa sababu kama kakuacha ni kwamba mwanamke anapoachwa hupewa talaka. Umenifahamu eh? Na kama hakuna barua basi huachwa pahali ambapo kwa pana shahidi. Wewe uliachwa au vipi? Hebu nieleze uzuri. Baba kikweli mume wangu kanifukuza. Hajanipa talaka bali kanifukuza. Kanifukuza toka na kuchikia na mapanga. Unadhani mimi nitafanyaje? Sawa, kama ni hivyo bado wewe ni mke wa mtu. Na itakubidi urudi kwa mumeo. Unafikiri umefahamu? Kwa sheria ya dini yetu ya Kiislamu, itabidi urudi kwa mumeo. Umenipata? Baba siwezi mimi kurudi kwa mume wangu. Kwa nini? Wapinga amri ya baba yako? Baba sio kama napinga amri yako. Lakini baba yule mume wangu sasa ni mtu wa ajabu. Kabadilika mume wangu. Yule mume wangu wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Kabadilika sana. Baba nihurumie, siwezi kurudi kwake. Baba. Mume wangu kafika stage ya kumkataa mtoto wake sasa. Unasemaje? Anasema si mtoto wake. Mimi siaka sio mwanawe. Na kanifukuza, kaniambia utoke na mtoto wako. Oh. Sasa kama ni hivyo mama, itabidi ubakie hapa wewe nyumbani. Nafikiri umeelewa eh? Mimi nimfuate huyo mume wako. Nijue kipi kinaendelea baina wewe na mume wako. Huu ni upuuzi. Sielewi kitu gani? Nafikiri umefahamu uzuri. Siwezi kumpa makosa tu mume wako. Pengine mkosa ni wewe, sawa? Wewe utabidi ubaki hapa nyumbani. Unafahamu lakini angalia uzuri nakwambia ujue, sawa? Stamili mwanangu ndo mambo. Sasa wewe usubirie mimi kidogo. Nende marikiti nikatafute dagaa. Ule mwogo mle ndani ule. Uchemshe wewe. Stamili ndio mitihani ya mume na mke, sawa? Sawa. Eh? Okay. Aina Leila aina Salwa yawma kana fi siba tashtani lu'aban wa halwa hal nasay.
Haya baba, nipe habari zaidi. Kilichonileta mie hapa ami, kama vile ulivyochukua jukumu ukenda ukaniposea mke, nakuja unikanitafutie mke mwingine. Nichukue tena jukumu jingine jipya? Ehe, mtunzi manjadi. Agelewa machama, lakini hayo uloja ya hilo litakuwa mbaya. Nasema mie, kwa ulivyofanya, ulivyovitenda, mie sitoi uso wangu nikenda nikajiumiza. Maana kujiumiza, mtu nzima mie kama hapa nilipo, nishakutafutia mke mwenye maana, mwenye dini, ene? Anayejua utu, anayejua dunia, anayejua Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule umemwacha yule kwa kisa kwamba nini? Wewe hutaki kusali, hutaki kumwabudu Allah. Eh? Wewe warudi wenda muacha. Halafu warudi wajaninanga. Wajua yeye la labda akitaka mie kila siku kila time nsali ndani. Na sisi tunjengewa misikiti, tusali misikitini wanaume, tusali kwa jamaa. Sasa hata ni una kila time nitakaposali hadi. Huyu ni nsema pweke. Nansema pweke hashindwi. Kanitafutie nke mwingine. Sendi tena, nenda mwenyewe. Nenda ukazinge nke utaka. Na kwa hivyo unavofanya hivyo, basi ukumbuke, utatafuta mke Pemba nzima humpati. Mke uliyekuwa atakaye kukaa, utakaye mpata wakumuowa kwa nana hiyo kuwa kusali hutaki. Rabda yusiwe kachara bini mambufunika. Sijangia chaka chani tumie. Mkingia chaka chani sasa hivi. Wale wanita, wale wanipungia nguo. Na nitakuja na mke. Si weta kawe kwenda niombia Mungu? Mie sitaki. Basi. Mie usinijia kwa lolote. Hivyo eh? Kwa lolote usinijia. Kwa sababu huyu mke ndiye kuoza ni mke. Wewe enda tafuta mkekewa na nenda. Nenda. Hai. Na nakuombea Mungu akujalie upate nkenkeo. Usipate nkenkengwa. Ah. Haya. Lakini mimi naona dua hiyo haifiki tano domo juu. Haivuki. Mimi nakuja nasema naja kwa mtu nzima. Mwenzangu, utakwenda nisaidia kwa hili jambo la manufaa. Labda ukitaka usikie mimi nishafukuzwa huko nishakawa. Na yule ndiye kuzingia, nilikuzingia mke mwenye manufaa, mwenye utu, mwenye ubinadamu. Ah. Anaijua Mungu. Utu uzima ulio nao bure wewe. E bwana, ujio huu na mguu huu ni wako. Kilichonileta hapa ni ujio wangu ule wa swala letu na ndoa. Naam, tumefikia wapi? Vizuri sana shehe wangu. Lakini kwenye hili sitaki nikufiche. Hili jambo limeshindikana. Kijana ni mlevi. Usishtuke. Huko ulikofika ni mbali. Ingawa yanakaribiana na hayo. Wazazi wake huyu mwanamke ambaye umekuja kumposea kijana wako. Wamefanya uchunguzi wao wakagundua kwamba huyu mwanaume haswali. Naam, ni tayari kuswala. Ni tatizo. Sasa na kama unavyojua dini yetu, Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke kwenye nyumba. Sasa ikiwa mwanaume haswali, atamuongoza vipi huyu mwenzake? Na swala inakataza machafu. Binadamu ikiwa haswali, manake ni kama mwendo wake anakuwa kama gari iliyokata breki. Anaenda tu, atafanya machafu yote. Mwizi atakuwa yeye. Mzinifu atakuwa yeye. Na mambo mengine machafu. Sasa je, wewe uko tayari kwa ibadhima? La. Hilo sitolichukua na sitolikubali. Na kwa kweli umenitoa taka za masikio. Na nitakaporudi nitakwenda kumueleza kama posa hii imekataliwa na ndoa hamna. Na kwa kweli amenitukanisha. Na laiti kama ningejua haswali huyu bwana, nisingelikuja na wala nisingeshiriki kuja kutia mguu wangu hapa kwako. Kwa hivyo bwana, naomba unisame na inshallah ujumbe utamfika kijana. Kwani hapa mwanzo ulikuwa hulijui hili wewe? Nilikuwa sijui. Na ndio akanishirikisha, na kama nilijua singekuja mimi kujua swala hilo. Sawa. Sasa ushauri wangu kwako. Naam. Ni kwamba
kumtafutia kijana mke ni jambo zuri, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba kijana akishafikia baligh apewe mke. Sisi Waislamu tumehimizwa mambo matatu tuyafanye kwa haraka yakitokea. Jambo la kwanza, mtu anapotaka kusilimu usimcheleweshe. Hapo msilimishe. Kwa sababu ukitaka kumchelewesha akija akigairi huyu ndima unaipata wewe. Lakini la pili, mtu anapotaka mke, sisi Waislamu tumeruhusiwa, hii dini ni nyepesi sana. Na nyepesi wake, tumeruhusiwa mtu anapofiwa na mkewe, wamezika asubuhi, jioni akitaka mke apewe mke. La tatu, mtu anapofariki hapo hapo azikwe, asicheleweshwe. Sasa pamoja na hayo, lakini sahili la kumtakia mtu mke, kabla hujaenda kwanza kwa yule muhusika, mfanyie uchunguzi kwanza, ili usije ukaingia wewe kwenye makosa. Ni kweli bwana, nakushukuru sana na umenizindua vya kutosha, na hili nitalifanyia kazi. Na kijana yeyote anayetaka kufanyiwa kazi hii ya posa, itanibidi kwanza nifanye uchunguzi wa kina, ili nisije nikaingia katika matatizo kama haya. Asante sana. Inshallah. Karibu sana. Asante sana. Baba, nimerudi ulikonituma. Sawa sawa. Na kwa taarifa yako, mke umekosa. Nakosa? Umekosa ami. Mke umekosa. Una matatizo. Matatizo yaliokushanywa huko, kama ningefungiwa bahasha ingenikata shingo. Kwa nini? Aibu zako zimezagaa mtaani pote hapa. Kila kitu chako kimewekwa bayana, watu wote wanakufahamu. Huko kote mitaani aibu zako zote zimejaa huko. Mambo yote yako wewe tu. Mimi sina matatizo. Matatizo unayo ami. Hii aibu ulizonazo wewe, kwanza komba. Kwanza mkomba wewe mlevi, komba. Uchunguzi uliofanywa huko wewe mlevi. Hata mwisho wa mwisho, hata kusali wewe msikiti ukisikia zana huku kushoto na kimbilia kulia. Nani aliyekwambia wewe? Habari zako zipo hapa zimezagaa mtaani ami. Una matatizo makubwa. Hauna wala kuwa. Kwa hivyo bwana, swala ndio imekukosesha mke zaidi. Swala kutokana na kitendo hicho mke umekosa. Naam. Hai, sasa nisikiliza. Mie nilipo kutuma kwenda nitafutia mke, nakuamini. Na jambo lile ni dhamana. Wende kule unipigie kampeni, useme hivi, useme hivi, useme hivi. Mposaji atakiwa awe na maneno. Leo kumkwenda kule kumkwenda legeza domo ati nitaka mke. Mke humpati hivyo. Kachara, swala la ndoa sio la ujanja ujanja. Ni tofauti na masuala ya kisiasa. Huwezi kwenda huko tukachukua mtoto wa watu ukaja ukamfundisha mambo yaliyo hayastahiki. Hawezi kukubali wazee wao. Kwa hivyo hili swala halikukubalika Kachara. Mimi ninakutuma kazi yangu kwa kukuamini kwamba namtuma bwana huyu, akirudi atarudi na jibu zuri. Lewa nijia hapa kumkosa nke. Sasa huswali ami, utapewaje mtoto wa watu na hutaki kuswali? Ah. Na majukumu yote ya mwanamume ni unabeba wewe katika nyumba. Sasa watu wamesema huswali, hawataki mtoto wao. Mimi naona nilikuwa nikitafuta wabaya wangu. Eh. Kumbe wabaya wangu wapo. Kama mimi ni mbaya wako sawa, lakini baba umlevi. Ah. Hayo ni matatizo yako mwenyewe. Na siku nyingine naweza kuja kutuma, ikawa yule nikutumaye wewe ndio nitakaye, ukaja ukanichukua wewe mambo yake sha. Inshallah baba, asante bwana. Haya. Nakushukuru, asante bwana. Haya inshallah. Nimekuwa hayo leo. Haya. Asante. Asante mwana. Asante kama ulikuwa. Kawe pata. Haya vipi mwanzo wangu, unakuja punzi moto moto. Ah. Polo ndugu yangu. Ya ndugu yangu Polo. Mie nishakata tamaa. Nishakata tamaa kabisa. Pemba hii iwi jua wewe Pemba nzima. Basi mie nanuka. Haa, nuka kukua nguru, eh. Bora ngekua huyo nguru, maana nguru wanuka. Lakini watu wanchoma, kina wakinla. Mie siliki, mie naoza, nanuka, vibaya.
Pemba nzima. Sasa kunisijua kitu gani hasa? Yahe. Kaskazini wijua wewe kaskazini ya Pemba. Ndogo? Si ndogo ndio. Ha? Si ndogo. Basi nshairanda kaskazini nzima mie. Natafuta nke nipate angalau mwenzangu tustiriane. Basi kila ndapo mkiposa sitakiwi. Na najua yote haya ni hawa na wazeewe washanimwagia sumu. Hapa nani atakaye tena? Sina muuliza hata hali akanitikia. Kachara amekuambia kila siku utakapokuja hapa uje na maneno ya kiutuzima, usinije na maneno ya kipumbavu. Haya maneno ya kipumbavu? Maneno ya kipumbavu kabisa. Alhamdulillah. Haya Polo, mimi nategemea wewe ndiye mshauri wangu. Leo anambia haya maneno ya kipumbavu. Kachara wewe usiamke tena. Unafahamu? Wewe ni kutafuta kitu kichinjiri kidogo katika ndani ukasare nafsi yako. Unafahamu? Sababu nakumbuka ulikuwa naye mke kumwacha juzi. Wajua yule? Kananishinda kwa sababu mambo mengine tuyache. Shakubali. Tuyache mambo mengine nsi. Mimi naona Kachara usitafute. Usitafute maradhi ukati ya perfume. Ni bora tu utafute mtoto mdogo chinjiri kidogo ukina ni ustarehe nafsi yako. Mashauri mazuri, lakini haya hata kama zoea. Mazoea atakuja pindi hapo utakapopata hicho kichinjiri utakapostarehe nafsi yako. Mwisho siku utasahau kabisa kama kuna maisha mke na mume. Lakini kwa sasa sikukushauri kwamba wewe uweze kuoa tena. Kutokana na maisha tulionayo. Sababu wanawake kama unavyojua hawa. Unafahamu? Tamaa mbele. Hata ukajitahidi vipi? Unafahamu? Hawasaminiki. Uweza kuwa kila utakachompa yani hafadhiliki. Mwisho wa siku unaweza kaja kachukuliwa bila wewe mwenyewe kujua. Kirahisi, kirahisi kabisa. Kweli. Sasa mimi sikuna sababu kwamba wewe tena sasa hivi utafute mke uoe. Msaada wangu mkubwa ni hivyo ninavyokuambia tu. Tafuta kichinjiri sasa yako nani usare nafsi yako. Bas. Jengine hapo siliona. Ushauri wako ni nzuri sana. Tena nakwambia kuna nipa ushauri nzuri. Maana mimi nilikuwa naumiza kichwa. Nitafute mke wapi? Kumbe watu wake wenyewe hawanitaki tena. Ndio hivyo tu. Na biasa. Naam. Vipi hali? Salama. Habari za siku? Nzuri. Salama mwanangu. Salama. Hai mwanangu, wapi? Nipo. Naona kunitupa cha ujiti na ujongo. Wala sija kutupa. Awe kwa kumsafiri wewe? Sija safiri. Naona tangu aondoke jamaayo na wewe huonekani hupo kunapotea hasa. Sasa naje nifanye nini? Mwenyeji wangu umemondoa. Lakini kuondoka mwenyeji wao si sababu kwa wewe usije, maana na mimi mwenyeji wao vivyo. Mwanamke, aghlab mwenyeji wake anakuwa ni mwanamke. Kumbe ndio mulivyo hivyo? Wala sio tulivyo. Ila ndio sasa basi. Wajua kwa masuala haya ya mwenyejiwo, ni kwambie ndugu yangu. Kitu chaliwa ni moyo. Na moyo yeye, ulichoka kula kitu hichi. Halafu, mie hunifahamu tu. Maana mie hesabu zangu hasa, ilikuwa, aondoke yeye, ukae wewe. Maana sija kufahamu. Kuja nifahamu? Bado. Wajua? Mi bwana kila nikikutizama nikuwa nikikumezea mate machungu. Yamekuwa hayo. Sasa kwa nini ufanya hivyo? Wajua roho ina sehemu. Na sehemu ya roho yangu kwa hakika ilikuwa nadhilika biasha. Na ile kwangu haliwezekani pia kuondoka yeye nikakaa mimi. Kwa sababu alilolikataa yeye na mimi nalikataa hilo hilo. Nahitaji mwanamume mwenye dini. Na mimi dini ninayo. Dini ipi? Wewe mlevi, uswali, una chochote zaidi ya pombe pombe na wewe. Nyie mkishakaa pamoja, hamuna chochote mfanyacho ila ufisadi. Wala sio ufisadi. Ni ufisadi. Sio ufisadi, ndivyo ilivyo, wewe hulewi. Tena ku
kuonana na wewe saizi ishakuwa nuhusi, ishakuwa kisirani. Mimi sendi tena huko nenda. Nzuri, salama? Safi, mambo vipi? Ah, salama. Mzima? Alhamdulillah, nashukuru. Ehe. Naam. Unakwendaje? Hapa mambo mazuri. Vipi sasa kuhusu kabati langu? Ah, kabati lako tayari ho? Kabati lishakwisha hili huku. Kila kitu. Sasa nitalichukua hilo kabati na ikiwa lijeshi. Ama inajua kama huwezi kulichukua hili. Hili madhubuti kabisa, nishalikata partition. Bado mambo madogo, bado hardboard huku nyuma tupate na milango, bawaba na mambo madogo madogo. Na ndio maana nikakwambia ulete pesa tumalizie. Ah, okay, basi hamna shida. Subiri naelekea hapo dukani, alafu nitakuja tumalizane. Haya haya. Haya baada. Sawa. Haya, lakini kidogo kidogo, samahani. Samahani. Yeah, samahani. Sogea kadu basi mdogo. Wajua? Kisa cha hili kabati kulicherewesha. Nina shida na wewe, nataka tuje tukae mimi na wewe tukae tuzungumze. Una shida gani? Hapo wakati wa kuzungumza ndio nitakapokuambia shida yangu. Tupange muda mwafaka. Ikifika time za jioni jioni tukutane kule kwa mfakira Rashidi. Pale nilipokukuta juzi pale. Ikifika jioni utakuja nikuta na kaka kitako pale mimi nakungojea. Okay, sawa. Unasikia? Sheski. Haya, asante. Okay, kwa hiyo. Lakini jitahidi eh? Sawa. Na ahadi zetu. Yani, wewe babu mtu mzima umenitoa huko kote, umekuja kuleta hapa kwenye kichaka. Kwani wewe una nyumba? Ah. Hili swala la utu uzima hapa halina nafasi. Kwa sababu utu uzima na roho ni vitu viwili tofauti. Wasikia? Halafu ukija kwenye masuala ya nyumba. Nyumba mimi ninayo. Lakini ninaona ni kuchukue tuje zetu hapa faragha tuzungumze yetu mpaka yamalize. Wajua hapa kijijini petu panda umbea, mtu akikuona kumfuatana na mtu tu basi utafuatwa hivi mpaka ujulikane wewe ndapo naye. Unasikia? Ndio nkaona mkuchukue tukae pahali faragha tuzungumze mpaka yamalize yetu. Hadi hapo utakwenda zetu nyumbani. Okay, sawa, nakusikiliza. Sasa mimi nikikwambia nakutaka nitakosea? Kosei. Lakini unanitaka kivipi? Ah. Barabara kabisa. Ah, mimi nikishakwambia nakutaka nakutaka fia hii hali. Kwa hali yote ile itakayo kuwa nakutaka. Nikuelewa bado, unanitaka unioe, unanitaka tunicheze. Nakwambia hali yoyote itakayowezekana basi mimi nakutaka. Kwa nataka unioe. Ah. Hata hii nataka nikuoe. Lakini hili swala la kuwa kwanza tulieke pembeni kwa sababu mie na wewe tu wageni. Hatujuani. Unasikia? Tukae kwanza kwa sababu mie wewe hatujakaa tukajuana. Wewe ujue tabia yangu na mimi nijue tabia yako. Eh? Wajua tena ugeni. Ugeni ni kitu kibaya. Unasikia? Kwa hiyo mimi nasikiaje kwamba wapemba huwa wage wa bara. Sasa wewe unaotanioa mimi mbara au inakuaje? Nadanganya tu. Hiyo ni kasumba tu. Na mimi nikishakuwa nitaka kaa na wewe, mimi ndiye nitakayekaa na wewe. Hao wengine watakaosema utasema huko huko. Mimi ndiye utakayekuwa mke wangu. Basi. Na kipendacho moyo ni dawa. Na nishaona kwamba dawa yangu mimi saa hizi ni wewe. Wasikia? Kushanikubali? Sawa, nimekubali. Basi kama kushanikubali, Bimae, nipa masharti yako yote.
yote kama una masharti. Kama una neno nataka unambie, nambia kabisa. Hatukiondoka hapa tunje tu nyumbani. Au hata kuendeza kwa nyumbani kwa nsaizi. Ah, mimi sina masharti yoyote. Wala sina neno yoyote. Nakubaliana na wewe. Nakubali yani. Ila tu kwa sasa hivi nataka niende nyumbani. Ada. Ndio. Lakini tushakubaliana. Ndio tumekubaliana. Haya, asante. Nashukuru. Si haba sasa. Ngoja nikutafutie angalau pesa ya biskuti. Hizi shilingi ya 30. Kichele. Unasikia? Chukua hizo katumie. Nitabakia na hii 5 mimi. Asante. Au na hii 5 chukua tu. Nyumbani ziko pesa. Asante. Haya, inshallah kwa hivyo. Mimi nakushukuru. Sihaba, tutaonana muda mwingine. Lakini hatujapanga tuonane saa ngapi? Liyakun yawmuka lish-sha'bi widadan, liyakun hubbuka lil-ardi midada, lil-ardi midada. Qalamun anta fakam 'abbarta 'anna wa banayta al-majda atwadan. Naam, naam, naam. Assalamu alaykum. Salam, vipi hali? Alhamdulillah, khabari. Khabari zaidi. Khairi bwana, kwema? Ah, salama. Ah, vipi hali yako? Ah, nzuri. Kwema kabisa. Salama, salama. Haya, na mikoba tena wapi ndugu yangu sasa hizi? Bwana wewe. Huko nyumbani ninatumwa nazi, nilikuwa nshava hivi nitakwendeza kazini, naambia usijitoka mpaka uniletee nazi hapa. Ndio bwana. Sasa ndio nda hapo baba Hamadi kidonga tafute nazi na vitu vingine nikaviweke nyumbani halafu nitaweza kazini. Aha. Wajibu huo bwana. Wala si baya hilo. Ah, sawa sawa. Sasa bwana samahani sana. Ah, bila radhi. Mimi safari hii ilikuwa naelekea nyumbani kwako. Hivyo? Hivi sasa. Ah, basi kanisubiri mimi nenda zangu dukani sasa hivi narudi. Hapana. Pamoja na hivyo mida alikuwa tumekutana hapa. Hey. Wacha tuzungumze. Wanaume huwa wazungumzi maneno kutwa nzima. Ah, kweli. Na kwa hili na lazimika nikuulize hapa hapa. Kweli kweli. Haya. Hamna tatizo. Kubwa shekhi wangu. Naam. Kuna habari nimezisikia zinakuhusu wewe. Nimepewa habari kwamba sahibu yako sasa hivi anaishi na mwanamke pale nyumbani bila ya kumuoa. Na baada ya kuzipata hizo habari nikaona hapana, na lazimika nifuate sahibu yangu ili nikamuulize hizo habari zina kweli ndani yake au hazina. Ah, siwezi kuambia zina ukweli wala siwezi kuambia hazina ukweli kwa sababu hili jambo lishasemwa. Sawa sawa. Eh? Lakini je, huyu aliyekwambia wewe maneno haya yeye kana kueleza yake? Ya kwake hakunambia. Ya kwake hakunambia. Basi ilikuwa kueleze yake na wewe uchukue yake uje unambie mie. Kama hakufanya hivyo, huu ni uzushi. Tena mimi naona ajabu mtu kama wewe. Khamsa salawati. Unihimizae mie mema. Unihimizae kusali. Halafu ukalichukua jambo hili ukaliweka kifua tele bila kulipatia ukweli wake. Hili jambo unaona ajabu sana. Ni kweli. Lakini ninapolisikia jambo lazima nilipatie uhakika wake. Na ndio maana sikuweza kumwambia mtu mwingine yote, nikaona nje kwako moja kwa moja kuuliza. Ni kweli. Na huko ulikoambiwa ukweli huko. Wanifahamu eh? Ndio bwana. Lakini narudia tena. Huu ni umbea. Kwa hivyo hazina ukweli ndani. Ah. Habari hizi msizijui. Kabisa. Sawa, kama ikiwa hivyo ndivyo, mimi nashukuru sana. Ila na kuna swahili kitu kimoja. Naam. Ikiwa kuna ukweli ndani yake juu ya habari hizi, lakini una hofu tu kuniambia. Nakuomba ndugu yangu, na kuna swahili. Hizi habari ziache. Mimi si hofu kwa sababu wewe mimi si kuogopi. Sawa. Unasikia? Nikiwa na neno langu nitakuja kwambia. Sawa. Lakini nawe kuchukua habari zilizokuwa hazina ukweli kama hizi usizichukue tena siku nyingine. Au kizichukua muulize ule akwambie yeye mbele ya mwenyewe hili waweza lisema. Unasikia? Akikubali kwamba aweza kulisema basi njoo na mimi. Unafahamu sana eh? Haya basi ikiwa wendia huku nenda. La warudi ilikuwa shida yako ni mimi tu turudi mimi nenda zangu huku. Mimi bwana ilikuwa shida yangu ni wewe. Basi sasa kwa kuwa wewe unakwenda zako huku wacha tuachane hapo njiani. Ehe, shaba. Basi haya sana. Haya. كان من منزل ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد
ليكن يومك للشعب. ماي ماي هاي مين تكاني لكي وكني ما يكون مكان سوا لكني بس ما تومي نيني بس ما تومي زي بس unaita ndo jina lake. Ah, basi wewe kushakuwa juma uleta. Mwezi uliopita nakupa shilingi 1050. Juzi juzi nakupa pesa shilingi 1010 na 20 zile. Za kwa ngapi? Jana kunchomwa shilingi 1010 kwenye nkeka. Watumia nini wewe hasa? Na hatujabadilisha mapishi mundani. Malaji ni haya haya. Ah, kumbe ulifikiriaga mwanamke wa 200? Wa 100. Hapa kitu pesa. Wewe kama huwa 200 huko tutoke yako hetepatana mimi na wewe. Ala, kumbe. Sasa ikiwa huwa 200, ikiwa huwa 100, ikiwa huwa 50, mimi sijui. Na ikiwa maisha ni haya. Ah ah. Mimi siwezi atanishinda. Sasa kama maisha huwezi wewe unaweza ukachapa raba. Chapa raba. Ni chapa raba mie? Au chapa raba wewe maana mimi hapa mpangu. Ah, nitashapa mimi. Ehe. Hapo sawa. Nauli. Asa niende kwa mguu. Sasa pesa zote ulizonazo hizo nikupe tena pesa mie tena leo kushashindwa maisha wende zako kwenu nikupe tena na pesa. Wewe ukitaka utakwenda kwenu. Hutaki utakwenda kwenu. Nitakwenda kwenu mwenokota chini ya mti. Kwetu ninapo eti. Ala, wewe wa wapi? Kama hujui mie ni wa wapi? Mie kwetu ni hapa hapa Pemba. Na nende huku nirudi nikute humo ndani. Niambie shoga kulikoni mwenzetu. Naona ghafla ghafla umerudi hapa. Umezidi nini? Ah, dada mimi naona kule mambo yashanishinda. Nimekushinda kivipi jamani tena? Mimi hana pesa. Pesa hakuna. Ha. Na hapa shida yetu hichi? Pesa. Mimi niliponiambia mtu anaitwa Kachara. Jamani Kachara ni mtu aliyechoka, kitu kimechoka cha zamani, cha kale. Hakina maana yoyote. Nikamwambia dada Kachara, dada Kachara, amekushinda umerudi eh? Shoga asubuhi basi. Sheli sheli. Hali na jai. Wala nini. Sasa hiyo trailer mchana sasa. Muogo tu. Muogo huu hauna samaki. Wala nini bibi wewe? Yamenishinda. Umerudi kwenu eh? Ah ah. Mtu kwao dada, sasa kwa hivyo nakwambia eh. Ukipata mwingine shoga, lakini mwenye mijihela yake sio kama Kachara. Kachara Kachara, mwingine unamchuna dada kidesign, unajua tena maisha yetu sisi hapa bila pesa hatuwezi kukaa. Sasa usubiri mwingine unamchuna shoga eh. Hii design ndio mpango. Eh. Mjini eti hapa. Ha, kama hatuna pesa sisi tutaishije hapa? Sijui. Mimi nakutegemea mdogo wangu haswa. Sina wasiwasi na wewe kwa hilo mimi. Ndio niko hapa. Haya. Shani hapo tumia dawa vizuri kabisa kama ulivyopangiwa baada ya wiki moja urudi na hospitali ili kuangaliwa sawa shala baba asante mkusaidie ah mwambie mwingine aingie karibu salamu alaykum salamu habari hasana vipi jambo bwana ah si jambo salamu alhamdulillah haya kuna huko nalo yeye la kuna nini jina langu mimi naitwa Kachara bin Mambo Funika. Kachara bin Mambo Funika.
Unatokea wapi? Unapoishi? Natoka Sebwatu. Sebwatu. Miaka yako unajua ngapi? 46. Haya baba, karibu hospitali. Umekuja hapa kwa daktari. Hapa ujieleze matatizo yako. Unaumwa nini ndugu yangu? Ah. Mimi kwanza naona baridi. Halafu uende daktari. Ndiyo. Wensha kuja hapa waniuliza tena mimi nina nini? Vipimo vyote hivi mlivyoona hapo vina kazi gani? Hujakosea. Lakini kwanza kwa sababu wewe ndio unaumwa. Halafu si mtoto mdogo. Unajua unapoumwa kwanza. Ile ishara ya maumivu yatokea wapi? Nasikia umwa wapi sasa? Basi nilikuwa sijakufahamu wapi. Dokta, kwanza mimi naona baridi kupita kiasi. Halafu miguu yangu naona yaniuma kila time. Wasikia? Halafu kikubwa zaidi, kula siwezi. Najilazimisha kula mpaka njika chakula kika modeli mao. Naam, umewahi kwenda hospitali yote ukapata dawa ukatumia? Huwa naona kazi kwenda hospitali. Hii hospitali ya kwanza saizi kuja kwa maradhi haya. Sawa. Na hasa baridi na maumivu maumivu ya mwili miguu kupasuka ni wakati gani hasa? Mimi naona sijajitizama uzuri. Lakini naona kila time mwingine ngijitisikiliza naona naumwa tu mimi. Sawa. Lakini nikwambia itabidi kupime mwili wako sababu unaumwa. Kucheki malaria. Mambo ya pressure. Ah, sina pressure mimi. La. Sijakupata pressure. Nataka kucheki pressure. Binadamu. Halafu pia uchekiwe na mambo ya typhoid. Homa za matumbo zimeingia sana siku hizi. Sana. Unajua hivyo hiyo itachekiwa. Halafu na pia tu kucheki VVU. Vivi yu kashikiwe, upimwe mali kuchekiwa mkupimwa. Vivi yu nini? Vivi yu ni maradhi ya mengia sana siku hizi, ya naito ukimwi. Kusamiwa. Sijia kuwa, sijia kambia una ukimwi po. Mtumi Muhammad. Sada kwa sada. Sijia kambia kwa una ukimwi mwanangu. Masikia? Sijia kambia kwa una ukimwi. Wani huwa ukimwi ukiwa hivi ndio ulivu una ukimwi? La hawla la kuwa. Na kambia vipi, wangu bia hospitali. Samahani kani kucheki kila kitu. Usinicheki tena mie. Sitakitizama tena waweza kama una panado nipa meze. Panado. Na una baridi. Panado ni ndani. Nipa tu kama una. Mimi nakwambia nitizama mkupimwe kwanza ndio upewe dawa usipime dawa tumingi dawa mingine nsumu. Sitakipimwa tena. Mimi nakwambia chama huwa naambia huwa hauna kitu. Mbaya kulangu ndugu zangu. Sitakita na mie. Ushajifungia ndani eh? Na nao ungekuwa ningekukuta hapa nje. Haram, ungekukamata nikakusongoa mpaka nikakutoa roho. Nikaenda nikafungua mepotelea mbali. Kwani tu roho yangu vipi? Ushajifungia milango kama si mlango huu ni huu. Lakini yumo huko ndani. Kama mtu ungetoka. Kwani tu roho yangu wewe? Sina tena maisha mimi. Kulikoni? Na vipi? Ushaugua kichaa. Ushakuwa na adhimu. Unanidai? Nakudai. Tena nakudai roho yangu. Kushanizulumu. Unanidai roho kwani umesikia mimi Mungu? Wewe vipi? Ingekuwa Mungu haijambo lakini wewe kushanizulumu. Sikusamehe. Vipi? Ushaumwa wewe? Nishaumwa kweli? Nishaumwa kweli? Mimi nishaumwa kiasi useme nishaumwa. Kwani tu roho yangu mbichi? Kulikoni hapa? Na wewe huyajui nyamaza. Basi leo yangu situweke kelele. Wewe upuuzi wako kafanyie kwenu. Sasa hapa hatutaki kelele wala sitakizo. Iko umeugua wazimu huko kwenu, sio hapa kwetu hatutaki. Kumbe mu mashauri na ndugu huyo. Ulikuwa ulijua hilo? Mimi mdogo wangu kwani situi mashauri mimi na yeye. Huyu kashanizulumu. Kashaniambukiza viuvu usijui vidude gani huyu. Ulipomuona ulikuwa hujao kujui wewe. Mapele mwili nzima saa hizi kila pahali na mapele he. Mote mwili nzima. Kwa huyu. Ulikuwa huna habari, kwa sababu unamuona mtu anang'ara, anapendeza mzuri tu. Ulikuwa hujui kana marazi huyu wewe? Ulikuwa hujui? Yule mpaka sirika zamani, unamuona anang'ara tu njiani. Ulikuwa na vijihela vyako vinakuzuzua, sisi tumekula. Hebu usifanye wasiwasi na kelele hapa. Basi wewe, Mwenyezi Mungu nawe atakuhukumu. Wataka nitoa roho yangu mbichi wewe? Mbichi, wanizulumu roho yangu? Sikiliza kachara nikwambie. Unaambia nini? Hizo kelele zako usitufanyie si hebu ondoka. Na kama hutaki kunisikia, nitakupa kelele za wizi hapa. Watu waje kuona sina jukumu mimi.
Ujukumu unalo maana wewe ni umba wewe. Naomba Mungu. Na ikiwa kuliwa ni watu mewa wajani uwe. Mimi nishakufa wajani malize. Bas. Mwenza kwamba atakupia kelele za mwizi kasha anaondoka. Waite. Wetu hatutaki sisi. Waite. Lakini huyu mwambie kasha ni dhulumu roho yangu. Bwana wewe ondoka. Na sikusamehe duniani na wahera wewe. Wasikia? Sikusamehe duniani mpaka wahera. Nakwambia ondoka. Mimi nitaondoka lakini nawe sikusamehe. Hebu nenda. Na Mungu atakuhukumu. Nenda, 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 nenda. Haya. Haya, nenda. Tena nyote nyie. Hebu nenda bwana. Hey, odi we. Kumbe sawa niambia umeathirika nimchomekee. Wewe fanya mambo unayajua. Nashangaa hata kanigende genda hapa anajidai. Viela vimeisha sio? Hebu aende lenye ana atasumbua tu hapa. Yaba. La ilaha illallah. Jamani kizu kata na mweza. Kata sadia kazi. Jamani dunia hatu taki. Kanana mweza kanisadi ya kazi. La ilaha illallah. Mwanjoni munisome. Jamaa nafa vibaya. Nafa peke yangu. La ilaha illallah. Mtume rasuli. Mtume rasuli. Roho yanitoka. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya mana toka mie. Hey. Ndugu zangu mwapi? La ilaha illa. Mtume rasuli. Mtume rasuli. Jamani njoni munisome. La ilaha illa Allah. Kwanza mungu nafa vibaya. Pole sawa leo. Pole. Sawa leo. Alaykum salaam. Nimepita tu kumulizia yule fundi kachara yule. Sawa sawa. Sasa katika mizunguko wangu nikipita pita mara nyingi simkute pa kiwandani. Sasa nikaona la busara nije nimuulizie kama mimi ni Muislamu mwenzake. Sawa sawa. Unajua tatizo lake, tatizo gani? Tatizo lililopo ni kwamba kunikachara nimefukuza kiwandani. Kwa sababu ya kwamba uongo wake umekuwa ni mwingi sana, kwa hivyo ni kwamba ananifukuzia wateja hapa. Unaona? Sasa kutokana na hivyo nimeamua nimuondoe. Basi sawa, inshallah fundi ni si kuchosha na mazungumzo, anataka kuendelea na kazi nyingi. Kwa hiyo mimi acha niwahi, nitatafuta njia kumtafuta naye. Sawa sawa. Kwa hiyo inshallah tumjaribu. Asante sana. Karibu tena. Haya, kazi njema. Asante, shukrani. Karibu tena. Sasa Juma, nimezungumza na wewe kutokana na ahadi zako na fundi wako. Mimi nandai. Unaona? Sasa ni kwamba huyu mtu nimemhamisha hapa kiwandani. Hayupo tena kutokana na ahadi zake za uongo na wateja wake. Kwa hivyo imebidi nimhamishe alipo tena. Sasa kutokana na wewe na ahadi zako na fundi wako, jukumu nimebeba mimi. Fundi sikiliza, mimi hapa siondoki na dai.
Ndiyo, najua hivyo, lakini ahadi nimeshaibeba mimi kwamba nitakufanyia kitanda chako. Kwa maana fundi wachukua ahadi kwamba ndio nitengeneza kitanda changu mie. Lakini mefuri kitu kimoja na kuomba. Sipendi yaliotokea huko nyuma yatokee tena fundi. Mimi kija hapa nje chukua kitanda changu. Maana kitanda changu napana mgunja ya kuncha. Hayatokei hayo, Mungu akijalia. Fundi nakuheshimu. Sawa sawa. Rasuli. Yangu. Samehe. أحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفع كتلك السلام عليكم الله متفوه نوم على مين رومية كيف يقوى واو هنا تعريفة كما نوم على Na mimi nataka nimwite lakini sasa sina utaratibu wa kumpata kwa sababu sina namba ya simu yake. Leo namba ya simu. Kwa pia simu. Mimi fazi katika jina gani? Yangu. Wa alaikum salaam. Shemeji, naomba uje kunyumbani mara moja. Wakachara kunyumbani kwako. Usihofu sana, usihofu sana. Ingawa ni uto mara moja lakini usihofu, hakuna tatizo sana. Sio kwa tunakuomba kwamba uje. Na ikiwezekana mtoto wako uje naye mara moja hapo. Hakuna tatizo kubwa la hivyo. Leo usijali, leo shituke sana. Hakuna tatizo kubwa la hivyo. Wewe fanya hima tu kidogo uje hapa. Nitakwambia kwa sababu ndo sasa utafanya wasasi lakini sasa anaumwa kusema kweli hali yake kidogo si nzuri ya hivyo. Kwa hiyo fanya hima ufike hapa. Sikudanganye, sikwamba kashakufa, hajafa, anaumwa tu hali ya kawaida. Haya basi inshallah jitahidi. Haya asante. Fanya hima. Stahamini. Yoko sasa patafika nyumbani hapa takuja. Jamani poleni sana kwa msiba. Msiniue mimi sijafa. Kwani taarifa huna? Mbona rafiki yako babu Polo ameshakufa? Polo kashakufa. Nagongwa na gari. Toka asubuhi na sasa tumeshamzika tena. Haya mambo ya babu Polo bwana yaacheni mbali haya. Huyu mtu anaumwa. Apelekwe hospitali kabla. Kweli mzee maneno yako. Lakini sasa masafa hapa na barabarani ni mbali. Sasa tufanyaje? Gari la ng'ombe lile pale bwana tumchukue tumpeleke mtengo nje la ng'ombe tumpeleke hospitali bwana. Mwacheni nini mkachukue ile ng'ombe. Kachukue gari. Zomeani. Zomeani. La ilaha illa Allah. Wajua la ilaha illa Allah. Wenyewe huswali wewe ajua lala ila kwa sababu waumwa wa ajwadu.
خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب وأعظم حر للمعالي نهوضه إلى المجد سام للعظائم خاطم ترى أشجع الفرسان لال بظهره إذا احمر بأس في بئس المواجب وأحسن خلق yangu Polo, namuota rafiki yangu usingizini. Mama wangu sijali, hizo ni ndoto tu. Hizo ni ndoto, hebu tulia kwanza, hizo ni ndoto. Tulia pumzike. Hali yako sio mzuri. Tulia mume wangu. Alhamdulillah. Mke wangu. Labeka mme wangu. Hapa ni wapi? Kwa hospitali hapa. Uko pahali salama kabisa. Nilileta wewe na nani? Nimekuleta mimi pamoja na mamke wako na rafiki yako. Na mtoto wako pia yupo. Ha. Basi waide. Waide mje mnisome. Leo naona haja ya mgonjwa wetu naona inaendelea vizuri. Hapana dokta. Yaani hali yake imechafuka ghafla kwa sababu hapo alipo kashtuka. Hali ya kushtuka ni hali ya kawaida. Wala kusifofu, wala hakuna tatizo lolote. Mimi nimekuja kuleta majibu ya vipimo tulivyopima jana. Mnipima jamani nane aliyewaambia mnipime. Kutokana na hali yako ilivyokuwa jana, ili lazima tuchukue baadhi ya vipimo. Ah. Ili kuangalia nini kimeleta matatizo katika mwili wako. Ah. Nene leo mbia mnipime, sita kipimwa. Mimi nitakushtaki. Wewe tulia, vipimo vyako vinasema kuwa si vibaya. Tumepima wingi wa damu, damu yako ni nzuri, haina matatizo. Tumepima malaria, homa malaria, wadudu wameonekana unao. Tumepima choo cha mkojo, choo chako cha mkojo ni safi, hakina wadudu wowote. Na mwisho tumepima VVU. Ah! Mesi bibi uuuu, najani jamani mie. Tulia, bibi yu katika kipimo tulichopima tunaonekana kuwa ni negative. Mimi nasema bibi yu na negative ni awa, pushani uwa. Tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Iyo negative unaijua maana yake? Mizi. Kisha kufa mie. Vivi yu, katika vipimo yetu, yu negative manake huna ukimwe. Sina? Huna ukimwe. Sina? Safi kabisa damu yako. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya daktari. Asante sana. Ndiyo kusia msamehe. Asante. Hii ni kazi yetu ya kawaida tu. Msamehe daktari. Kazi yetu ya kawaida. Na inshallah mwenjibu atakujalia utapoa tu. Kwa kawaida tu. Usalala tu. Tukupime tu kidogo. Someani. Utasomewa. Mwanangu usiaga njoo nisome. Ilaha illallah.
Bangwe. Pamoja na mke wangu. Leo ninawaita hapa kwa kutaka kuja kuomba radhi. Nataka mnisame kwa yale yote yaliyotokezea. Binadamu mimi. Na nina amana. Amana nilionayo ni roho ya Mwenyezi Mungu. Ghafla mweza mkaja mkasikia nishakufa. Kwa upande wangu mimi, mimi binafsi nimekusamehe. Niko radhi kabisa kabisa. Sijui. Mume wangu kikweli mimi nimekusamehe. Wakati unakiri kama uliofanya ni makosa na ilikuwa si mambo mema kwako. Mimi roho yangu ipo radhi na nimekusamehe mume wangu. Lakini baba, na kuna swala moja hili nitaka nikuulize au nikwambie, ambao ulitamka au nilisikia ulisema swala hili kwamba Isihaka si mwanao. Swala hili litakuwaje baba? Swala hili bangwe sikumbuki nilikulizungumza. Ina maana baba mimi ni muongo? Mimi mkweo ni muongo? Usipinge mume wangu. Hayo ni maneno uliyatoa ndani ya kinywa chako. Unakumbuka ipo siku ulikuja nyumbani umelewa. Ikafikia hadi mpaka ukasema kama Isaka sio mtoto wako. Sisemi kama bamkwe muongo. Lakini kwa akili yangu sikumbuki hilo neno kulizungumza. Lakini kama nilizungumza, basi nataka mlichukulie ni kosa la kibinadamu na mnisame kwa roho zenu kuwa safi. Na anayeomba radhi, basi vizuri ni kumsamehe. Yote mawili umekubaliwa. Kwa sababu katika dunia mwenyewe ni Mungu. Na sisi tunamkosa Mungu anatusamehe. Kwa hivyo na sisi binadamu kwa binadamu kusameheana ndio ilivyo. Kwa sababu nimepata kauli ya mwanangu kwamba naye kasamehe, nimefarajika katika nafsi yangu. Kwa hivyo tumekusame na ukae katika moyo wa kutabasamu kwamba nimesamehewa na mkwe wangu na mke wangu. Sala ni muhimu, sala sala ni yake karimu, sala sala imetulazimu, sala sala sote Islamu. Siku ya muweza ya yaumul akhiri, sala ikaanza kuhesabu kahari. Siku ya muweza ya yaumul akhiri, sala ikaanza kuhesabu kahari. Hapo ikifuza mambo ni mazuri, hapo ikifuza mambo ni mazuri. Sala sala ni muhimu, sala sala ni yake karimu, sala sala imetulazimu, sala sala sote Islamu. أرجو المعين وأشتاقكم كل
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bihawa. Mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma bwana wetu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sina budi bibi ni kueleze haya yaliyojiri. Kuna nini tena mume wangu? Hakuna kitu, sio na wasiwasi. Isipokuwa jana nyakati za alasiri baada ya sala msikitini tulikuwa na kikao kikubwa, na kikao kilikuwa na maudhui ya Waislamu kuienzi dini ya Kiislamu na kuitukuza. Tukatafakari ni njia gani, tukaona kwamba njia mbadala tuendelee na wasia wa bwana wetu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe tunatoka katika kuilingania dini. Kwa hivi tukaamua tutoke. Basi miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kutoka na mimi nimo. Na nitatoka siku 40 inshallah. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hapo ulipo. Mimi leo siamini mume wangu. Nimekuwa kama ni ndoto niliyokuwa naiota siku nyingi, lakini sijaona matokeo yake. Hakika moyo wangu umefarajika sana na nimefurahi kupita kiasi, kwa sababu moyo wangu ni kitu ambacho nakililia siku nyingi. Siku nyingi na sana nakuombea Mungu ubadilike. Lakini sasa umeshabadilika. Alhamdulillah. Mume wangu, roho yangu iko razi. Na nitakuruhusu bila kipingamizi cha aina yoyote. Kweli? Mimi mume wangu nakuahidi. Huku nyuma nitakuombea dua. Uende salama, urudi salama. Na kuhusu mtoto wetu, nitamlea vizuri kwa maadili anaupenda Mwenyezi Mungu. Katu sitobadilika kwa hilo. Nitabeba majukumu yote ya humu ndani. Na huku nakuombea kheri mume wangu. Sasa basi, kwa sababu tumezungumza, tukashauriana, nimekuomba ridhaa na umekubali, nashukuru sana alhamdulillah. Lakini kikubwa, naomba unitengenezee nguo zangu ambazo ziko kwenye hali ya unadhifu, uziweke mahali pamoja, uzitie kwenye mkoba wangu ule mdogo, ili asubuhi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikifika wakati wa kutoka nitoke na wenzangu. Mume wangu ile halina kipingamizi. Lazima nitakuandalia mavazi mazuri na nadhifu kabisa kwa ajili ya kufanya ibada. Hakika mume wangu, moyo wangu una furaha mpaka ni sijui hata nahisi vipi. Kweli Mungu ashukuriwe ya Rabbi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hali hiyo ulionayo sasa. Ni muhimu sala, sala ni yake karimu, sala, sala. Mke wangu. Labeka mme wangu. Safari yangu mie ishawadia. Naondoka na nyie bakiani salama. Muhimu ni kuniambia dua. Nashukuru sana mme wangu. Asante sana. Hata sisi tunakutakia safari njema. Amin. Uende salama. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akuongoze na safari yako. Amina rabbal alamin. Na lengo lolendea huko basi Mwenyezi Mungu alitakabali kwa uwezo wake. Amin.
akusamehe yote yaliyopita na kufungulie kheri huko mbele inshallah. Fungulie sote inshallah. Isiaka? Naam. Baba mimi naondoka. Usiache kwenda chuoni. Usikia? Na wala usimfanyie ukorofi mamako. Unasikia? Na mimi ikifika muda wangu wa kurudi, nitarudi tutaonana. Inshallah mama wangu uende salama. Haya inshallah. Asanteni sana. Amesema Mola kwa kila dahari, kuiwacha swala ni jambo hatari. Amesema Mola kwa kila dahari, kuiwacha swala ni jambo hatari. Sote kwa ujumla tuache kiburi, sote kwa ujumla tuache kiburi. Karimu sala sala imetulazimu sala sala sote isilamu siku ya muweza ya yaumul akhiri sala itaanza kuhesabu kahari siku ya muweza ya yaumul akhiri sala itaanza kuhesabu kahari hapo ikifuza maboni mazuri, hapo ikifuza maboni mazuri. Sala, sala, sala ni muhimu. Sala, sala, ni yake karimu. Sala, sala, imetulazimu. Sala, sala, sote isilamu.